na mtu sana na uone anataka kukuacha. Muache aende. Yes. Hello. Ehe. Habari ya asubuhi. Nzuri, sijui wewe. Wewe bwana safi, kwa majina unaniita Emmanuel Mwashumbe. Ehe. Na mwenzangu anamuita Sugar Boy, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Ehe. Na wewe unaitwa nani baba? Naitwa Paul. Mr. Paul. Yes. Uko upande gani wa Kenya? Mimi ni kutoka Kakamega lakini sasa niko Nyeri. Oh, Kakamega lakini uko Nyeri. Eh. Oh, uko job huko, eh? Ah bana, tumepokea SMS yako ya kesi mashinani bwana. Eh. Atakuwa unasema hii kesi ni ya nani? Nilikosea dad. Ulikosea babako mzazi? Eh. Oh no. Ulimkosea vipi bro? Sisi tumezaliwa watoto tano. Ndio. Hapo awali tulikuwa sita lakini mmoja alikufa, sasa tukabaki tano. Oh, mmoja aliaga dunia. Eh. Na wewe katika watoto watano wewe ni wangapi? Mimi ndio wa kwanza. Uko na miaka mingapi? Sasa nimefika mwezi wa 9. Eh. Date 1. Eh. Itakuwa na tani 23. Na second born wewe uko na miaka mingapi? Ako kama 21 hapo. So ulimkosea vipi mzee watu jamani? Ani mamangu mwenye alinizaa si hata mwenye ako na yesa hii. Ehe. Sasa mama. Eh. Waliachana. Oh, mamako mzazi waliachana. Eh, sasa hivi watoto watano ni watoto wa mamako mzazi ama mamako wa kambo? Mamangu mzazi. Wote watano. Eh. Kwa hivyo pia kuna watoto pia wa mama wa kambo. Huyo wa kambo alikuja na yeye lakini sasa hivi hayuko, ndio ameoleka. Oh, mtoto ameoleka wa mama wa kambo. Eh. Eh, tupatie story sasa. Mimi? Eh. Vile huyo dada alileta huyo mama, sasa huyo mama akaanza kututesa, eh? Mm. Hata ukipika chakula sasa hivi unapika wanapika ukiona lakini kwa meza huwezi ona sahani yako. Ehe. Sasa mimi ndio nikaona hapa siwezi vumilia. Eh. Sasa tukaanza kubishana na baba. Ndio. Mwisho nikamtusi. Hebu niambie, mlikuwa mnabishana naye vipi? Niambie kama incidents moja ambayo ilikuwa mbaya zaidi kubishana na babako, na nini kilisababisha mkabishana? Wakati huyo mama alikuja last year. Ehe. Ndugu zangu ndio walikuwa anakaa huko, sasa bado mimi nilikuwa huko Nyeri. Ndio. Kurudi sasa nikaona acha niende nyumbani juu nasikia ndugu zangu wako. Eh. Juu wengine walioleka, wenye wananifuata wawili wameoleka. Mhm. Sasa ikakuwa hivi, baba naye alikuwa Nairobi, sasa kuenda huko nikamkosea kidogo. Ulimkosea vipi? Ambia mahakama vile ulikosea babako. Mimi huyo mama aliniekelea kitu ya kwanza, si kitu yenye nilifanya, hata nilimshikia panga na sikufanya hivyo. Ehe. Sasa mimi sikujua wakati baba alikutoka Nairobi kukuja nyumbani. Ndio. Sasa wakati alikuja, akaenda straight kwa chief. Ehe. Sasa mimi nikaitwa huko, sasa makosa yenye hiyo vile gelda alifanya. Mm. Imagine anapatia baba barua ndio niende huko badala ya niletee mwenye. Sasa hapo nikakafrika. Sasa nikaitwa huko. Mm. Tukaongea hiyo maneno. Mm. Na mimi nikamwambia yeye nilikosa lakini naomba msamaha. Mhm. Kaenda hapo sasa, baada ya hiyo kesi ya hiyo siku nikaamua kesho yake sitakaa, nikaenda kutafuta kazi. So kesi yako ni kwamba ungelipenda kumuomba babako msamaha kwa sababu ulimkosea heshima. Baada ya kukosea kutoka huko, baada ya kunikalisha kesi, sasa nikaenda na kuru kwa nyanyangu. Mhm. Bado tukaongea na yeye kwa simu. Sasa najua sistanga alikuwa na hasira akamtusi ati. Babu sistanga alimtusi. Alimtusi nani? Alimtusi babangu. Akamwambia nini? Akamwambia ati babu wewe umeleta hiyo mama na anatutesa na anatesa paka huyo ndugu yetu mwenye huko. Eh. Eh, sasa pia mimi nikachukua simu nikamwambia, akasema siwezi jenga hapo. Eh. Kwa ile hasira nikamwambia kwa simu, vile tu babako alikufa ndio ukapata shamba, hata mimi nitakoje ukufe ndio nipate shamba. We. Ati ulimwambia nini babako? Nilimwambia wakati babako alikufa ndio ukapata shamba. Ehe. Hata mimi nitangoje ukufe ndio nipate shamba. Akasema namna gani babako? Tangu siku hiyo sasa tuongeleshani. Hamuongeleshani? Ni kama imepita kama muda wa miezi mingapi hamjaongeleshana na babako? Kutoka Januari. Kutoka Januari. Eh, lakini kuna wakati nilimpigia simu akaniuliza ati ni poa, nikasema ati yes. Akasema sitaongea kwa simu na wewe mpaka ukuje nyumbani tuongee. Sasa huko nyumbani nasikia ananitishia nikienda huko atanikata. So ni kitu ambacho kinakutatiza kile, by the way, maanake unajua wakati unapokosana na babako ni kitu ambacho kinakutatiza. Wakati unapokosana na mzazi wako, hata wewe mwenyewe kila siku unakuwa hauna amani. Eh. So kwa fupi, ungelipenda kuleta amani wewe na babako? Eh, hata nilikuwa napanga niende huko nitukae, lakini nilikuwa nataka nipitie kwa Emmanuel Mashumbe na Sugar Boy. Mhm. Waweze kunisaidia kuleta uhusiano kati yangu na babangu. Umefika bro. Eh. Bora achukue simu babako. Babako anaitwa nani? Anaitwa Steven. Anaitwa Steven nani? Steven Wambei.
Steven Wambei, yuko upande gani? Ako Kakamega sahi. Steven Wambei. Wambei. Wacha tumpigie. Sawa. Kaa hapo hapo. Na unaitwa Paulo nani? Paul Kea. Paul Kea. Hello. Hello, mzee Steven Wambei. Yeah. Habari ya asubuhi mzee Steven Wambei. Mzee baba. Habari ya Kakamega baba yetu. Ni shamba. Ni mvua inanyesha Kakamega ama nini kinaendelea baba? Ni kama kawaida. Kama kawaida? Sasa baba, mimi bila kupoteza wakati because najua uko wewe ni mtu ambao uko na shughuli nyingi sana upande huo. Mimi kwa majina acha nijitambulishe kwanza, naitwa Emmanuel Mwashumbe. Mimi sitaki kukudanganya mzee wangu. Na kupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Asante. Asante sana. Sasa mzee Steven Wambei, kwa takriban wiki kama mbili hivi, nimekuwa nikiongea na kijana wako anaitwa Steven Care. Unamjua kijana wako huyo? Namjua. Ambaye anafanya kazi Nyeri. Kijana wako, kusema ukweli, kuna kitu kinamtatiza akili sana. Kuna kitu kinamuumiza roho sana. So kijana kanambia kile kitu kinamuumiza akili na kumuumiza roho ni kwamba amekosana na baba yake. Walijibishana na baba yake vibaya, wakapelekana kwa chifu vibaya, paka kakuambia maneno mabaya. Unajua paka wewe ukakasirika na kijana, ushaona? Ukamwambia hata utaki kumuona kwako. So hiyo wiki mbili yote amekuwa kinirai na kunisii ni kuongeleshe uone kama vile mnaweza kusameana na muishi vile ambao mlikuwa mkiishi kama baba na mtoto. Na mketi chini muongee kama mtoto na baba yake. Muone kama mnaweza kusameana, maana yake wanasema kwamba kosa utendeka. Watu ukosana katika jamii. Lakini inamaanisha kwamba watu wakikosana katika jamii wauane? Inalingana na matamshi yake yenye aliniambia, ndio nikamwambia maana nilimwambia. Kwani alikuambia nini mzee wangu huu mtoto? Aliniambia alinifanyia matani mengine mbaya sana. Matani gani hayo mzee wangu jamani? Mimi wakati niliwaachia watoto wakiwa wachanga. Ndio? Na nikavumilia nao, nikawasomesha na nikawalisha nikiwa mzazi mmoja. Ndio? Sasa baada ya kumaliza shule, huyo mtoto akasema anaondoka anaenda nje. Ndio? Kutafuta kibarua. Na mimi nikaona mama yake mkubwa ule mwenye mama yake alitangulia kwanza kuoleka boma hii yao. Ndio? Na huyo mamaka akaamua arudi kwa boma yake. Ndio? Sasa huyu ni bibi yako mkubwa mzee unaongelea? Bibi yangu mkubwa. Ndio? Mama yake alikuwa mama wa pili. Na wakati nilikuwa nalea watoto, mimi nilikuwa nawaambia kwamba kuko mama yenu mjini hapa. Ndio? Sasa wakati mama yao huyu alijikuwa nafasi ya kurudi boma hii, kijana yangu hakusikia mzuri, alisema huyu bibi yako nitafukuza yeye. Ndio? Na tena hata sina haja ya kuja, hata watu wanaweza kaa bila shamba. Ni wanaweza ishi. Ndio? Nikamwambia wewe ndio kijana wangu mwenye nisomesha na nikakulea mimi nikiwa peke yangu kama mama wako ameniachia wewe. Akaniambia wacha kuniambia maneno unaniambia. Ule sio mrefu huyo kijana wangu akaingia kwa watoto wao akawachokora. Watoto wao wakanikataa. Wengine wakaenda kuoleka. Na mimi nikavumilia tu. Ndio? Muda sio mrefu akachukua kijana wangu mdogo. Akawapeleka kwa sister in chief. Ndio? Aliwapeleka kwa sister in chief, ni mimi kukuja hapa nikasikia kwamba ati naitwa kwa sister in chief. Na yeye ndiye alikuwa mdhamini wa kupatiana pesa ya kunistaka kwa sister in chief. Ndio? Mimi kuenda huko nikakalisha chini, sasa mimi nimeua mtu. Na unajua yote, hata kama wewe ni mzazi mpaka usikie mbaya. Ndio, ukweli mzee. Mimi nilizipukana na watoto nikazimkana nao, mama wali niwajia miaka saba, unajua mtu mwanaume kukulia watoto watano na kuwasomesha, unajua sio kazi rahisi. Hiyo ni ngumu mzee wangu. Nikasikia mbaya sana, watoto wao wote wakalikataa. Mimi nikaona namna kama namna hiyo, afadhali nifanye nini? Niwaachane na watoto wao wawe mwenyewe ajibu la taishi. Ndio. Ya mimi kwenda kwa sister Jim nikapata mama yake yako huko. Na nikapata babu yake yako huko. Ndio. Na nikapata kijana wao mdogo ako huko.
na sisi tajima kaniambia hata hii maneno iko hapa, hata huyu kijana wake mkubwa pia anachangia kwa maana, kwa sababu mimi ndio nilipatiana pesa ya kuniita huko. Unajua ni maajabu sana kulea mtoto tena baadaye akupeleka kwa sisi chief enyewe mtoto akiwa na makosa ninasalimi akuje kwangu mimi nimkaeshe chini. Na huyo kijana tena alichukua nafasi ya kukwamia nyumba yangu. Ati? Alikwamia nyumba yangu, anataka kuishi kwa nyumba yangu. Ndio. Na mama yake mkubwa. Sasa bado jimbalalali jikoni anakwamia kwa nyumba yangu. Mimi nikachukua nikamchukua nikampeka kwa mkuru. Ndio. Mkuru akamwambia huyo ni baba yako, mpe heshima. Ndio. Na wewe ni kijana mkubwa, lazima ujenge nyumba yako, acha kukwamia kwa nyumba ya baba yako. Kijana wangu hakusikia kidi vile alitoka hapa wakati alienda. Ndio. Ile maneno aliniambia maneno ya kusikitisha sana. Kwani alikwambia nini mzee wangu maneno yalikusikitisha hivi? Kama angekuwa karibu mimi hata ningeua yeye. Nikamwambia mimi sitaki kuona kwa macho yangu, aende akiendaka. Okay. Aende aambie mama yake amuonyeshe babake mwenye alimzaa. Ndio. Sasa hiyo maneno ndio hata mwezi wa 12 nitafuta kwa simu mimi nishenge line. Okay, mzee. Na akafanya jina la chini tena, akafanya namba yangu mpya, akanipigia simu nikamwambia mimi mstaki. Sasa mzee. Eh. Sasa tunaongea, mimi ni Mwashumbe anaongea na mzee Steve wa Mbei. Ndio. Mzee, najua uko na machungu. Nina machungu mzee, sana. Najua mtoto alikukosea. Mzee, najua mtoto alikutukana. Mzee, najua mtoto alikudhalilisha. Ndio. Mzee, najua mtoto alikuaibisha. Mzee, najua nasijua mzee alikukosea, najua mtoto alikukosea heshima mbele ya wazee wenzako, mbele ya mabibi zako na mbele ya watoto wako wote wadogo. Hata yeye mzima. Mzee najua alikukosea mbele ya kijiji kizima. Alikwambia mambo mengi, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwamba alituambia kwamba alikwambia bana sikiza mzee, hata wewe mwenyewe baba yako alifariki ndio ukarithi shamba, pia sisi tutangoja huu fariki ndio warithi shamba. Alikwambia maneno kama yale. Ndio. Lakini mzee alikuwa analia sana, nikifikiria wakati nilishalea watoto mpaka sasa hata majuzi inanitoka kwa sababu zingine kazi zimekaa. Mzee wangu usilie. Mimi niko na nafya watoto watanisaidia, na kumbe ni watoto wakutaka tena mimi niende kuathirika, nifikia mbaya sana. Lakini mzee, ngoja nikuulize aje. Yote tisa ambayo tumeyaongelea. Huyu mtoto bado anasalia kuwa mtoto wako. Mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya dunia na mbele ya ardhi. Huyu mtoto bado ni damu yako. Aujuaye uchungu wa mtoto ni mzazi. Bila shaka ni mzazi. Najua hata kama alikukosea, lakini katika roho yako bado unajua kwamba huyu kijana ni wangu. Lakini akinyenyekea, akijua mimi ni baba yake, na akijua kwamba mimi ni baba yake mwenye nilimtoa ndani ya tumbo mama yake mpaka nikamlisha akakatoshana hivyo. Sasa mzee, hapo umekuja vile ninavyotaka, vile umesema akinyenyekea. Sasa huyu mtoto tukiwa tunaongea kwa hivi sasa, angelipenda kuleta amani kati yako na wewe. Anataka kukuomba msamaha. Umsamehe. Tutasameana kia wapi?